بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. سورة البقرة آية نمبر 243 ndio aya ya majlis ya leo باذن الباري تبارك وتعالى katika muendelezo wa kuifasiri sura hii ambayo ni سورة البقرة. Hakika aya hii ni miongoni mwa aya zinazosimulia mambo ya ajabu yaliyowahi kutokea katika hii dunia. Na ni jambo ambalo lina mazingatio makubwa sana, linaloonyesha uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla ambao akili ya binadamu haina uwezo ya kupima ukubwa wa uwezo huo. Na huenda aya hii ikawa ina mnasaba mkubwa na kile ambacho kimetokea hivi karibuni katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang, nikiwa nakusudia yale mafuriko ya tope ambayo yamekuwa ni sababu ya wengi kupoteza maisha yao katika hali ambayo hawakuwa wanaitarajia. Mtu amelala na familia yake wote wazima, lakini asubuhi panapambazuka, labda amebaki mume tu, mke hayupo, watoto hawapo, na kuna familia zimeondoka nzima nzima. Jana wameagana na wenzao, familia ya watu watatu, wanne, watano, jamani tutaonana kesho, kila la kheri, au kwa lugha nyingine yoyote, wote wazima, hakuna anayeumwa hata mafua. Lakini inafika asubuhi, familia nzima imepukutika, imesambaratika. Sasa ukija katika aya hii, tunasimuliwa tukio ambalo ni tukio la kihistoria. Kama nilivyoeleza, linaonyesha uwezo mkubwa mno wa Allah Azza wa Jalla. Tutakuja kuona kauli za wanazuoni na jinsi walivyoelezea habari hii iliyotajwa kwenye aya hii. Lakini awali, kama ilivyo kawaida, tupate tarjama au tafsiri fupi kwa mukhtasari ya aya hii. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Je, hujawaona? Huzijui habari za wale ambao walitoka kuikimbia miji yao? Wahum ulufun, wakiwa ni maelfu kwa maelfu. Hadhara almaut, wanaikimbia miji yao kwa kuhofia na kuchelea kifo. Wanakimbia kifo, hawataki kufa. Faqala lahumullahu mutu, Allah akawaamrisha akasema kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, kisha Allah akawahuisha. Inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas, hakika Allah azza wa jalla ni mwenye fadhila nyingi kubwa juu ya watu. Walakin akthara an-nas la yashkurun, lakini wengi katika watu hawana shukrani juu ya fadhila hizo za Allah azza wa jalla. Itapendeza kabla ya kusimama kwenye nukta, tutoe picha ya ujumla ya hawa watu ambao wameelezewa katika aya hii kuwa wamekikimbia kifo, wameyakimbia mauti. Al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala ni miongoni mwa wanazuoni walioelezea vizuri habari za watu hawa. Anasema palikuwa na mji unaitwa Dawardan. Dawardan huu mji uko maeneo ya Iraq. Dawardan ni mji katika miji ya Iraq au kijiji katika maeneo hayo. Kijiji hiki inasemekana iliingia taun, maradhi ya kipindupindu au yanayofanana na kipindupindu. Fakharajat ta'ifatu minha wa baqiyat ta'ifa,
Wakazi wa ule mji wa Wardan au Da Wardan wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja likaukimbia mji. Kundi la pili likabaki. Lile lililokimbia mji lilikuwa linakimbia kifo, linakimbia mauti. Anasema Imam al-Baghawi, fahalaka aktharu man baqiya fil qarya wa salima alladhina kharaju. Wengi katika wale waliobaki kwenye mji wa Da Wardan walikufa kwa taun. Wengi walikufa, lakini wale waliotoka wote walibaki salama. Kwa hiyo taun ilipomalizika, wale waliokimbia mji wakarudi katika mji wao. Sasa wale waliobaki katika wale waliobaki hai wakasema, hawa ndugu zetu waliotoka wamefanya kitu cha maana sana. Ikiwa taun itatokea tena kwenye mji huu, na sisi tutafanya kama walivyofanya ili tubaki salama. Mwaka uliofuata kweli ikatokea taun. Niambie, hao watu waliotoka walikuwa ni kiasi gani? Watu wote katika ule mji wakaondoka. Si waliona wenzao mwaka jana waliondoka wakasalimika? Kwa hiyo ilipoingia tena taun, mji mzima ukapanda milimani. Wakafika sehemu ya jangwa kubwa hivi iko wazi, wakarundikana pale. Wamekimbia nini? Wamekimbia kifo. Falamma nazalu dhalika almakan alladhi yabtaghuna fihi an-najat nadahum malikun min asfali alwadi wa akharun min a'lahu. Wakasikia sauti ya malaika. Sauti moja inatoka chini ya bonde, nyingine juu ya bonde. Inawaambia nini? Anmutu, amri moja, kufeni. Famatu jamian, wote wakafa. Kwa hiyo Allah anatuelezea habari za hawa watu ambao waliyakimbia maradhi ya taun. Na katika hali ya kawaida, miongoni mwa maradhi ambayo hayakimbiwi ni maradhi ya taun shar'an, yani kisheria iko hivyo. Na mashallah, palipo ibuka hii nini inaitwa COVID-19, katika miongozo iliyokuwa inafanyiwa kazi ni miongozo ya dini ya Kiislamu. Watu kubaki majumba yao, katika majumba yao, watu kuto kusafiri kwenda nchi nyingine. Huu ndio utaratibu wa Kiislamu tangu zama na zama. Watu kudumisha usafi ndio utaratibu wa dini. Na hakika huu ni ushahidi mkubwa kwamba watu hawatasalimika katika maisha yao isipokuwa kwa kufuata utaratibu wa dini, wawe Waislamu au wasiwe Waislamu. Kuna maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yanafurahisha sana. Anasema inna Allah la yansuru al-malik al-adil wa in kana kafira. Allah anamnusuru, anamsupporti mtawala muadilifu hata kama si Muislamu. Ule uadilifu wake tu. Na Allah anamtupilia mbali mtawala dhalimu hata kama ni Muislamu. Kwa hiyo wale ambao watafuata utaratibu wa dini, hata kama si watu wa dini, watakipata kile kilichoahidiwa kupatikana. Na wale ambao wanakwenda kinyume na utaratibu wa dini, hata kama wao ni wa dini, hawatapendelewa. Siku moja tumekaa na msomi mmoja, sitaki kumtaja jina kwa sababu ni mtu mkubwa kidogo, si nikaleta taharuki. Akasema katika vitu ambavyo sisi Waislamu tunakwama ni pamoja na kutosheka na Uislamu wetu tu. Yaani wewe ukishakuwa Muislamu unafikiri kila kitu utafanyiwa na Allah chende he wallahi wallahi wallahi. Anasema utaratibu wa Mungu huko hivyo. Kuwa Muislamu ni wajibu wako. Lakini ushaambiwa ukitaka kuvuna mahindi, andaa shamba, weka mbegu, palilia, alafu subiri zile hatua. Haiwezekani tu umenunua kipande cha ardhi unasema kwa imani yangu, kwa tauhidi yangu, ili shamba naliacha mwezi wa sita na kuja kuvuna. Utavuna nini? Mbona unamtania Mungu wewe? Au unasubiri maisha ya muujiza? Yeye akatoa mfano huu. Akasema kuna watu wawili, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Huyu asiyekuwa Muislamu shati lake limechafuka. Akachukua shati akalifua, likatakata, akalianika, likakauka, akalipiga pasi, likanyooka. Asubuhi kavaa kaenda kazini. Huo ndio utaratibu ulivyo. Lakini huyu ambaye ni Muislamu, kwa kuwa yeye anamwamini Mungu
na anajua Mungu ni muweza, akasema mimi shati langu chafu naliweka hapa, naamini kwa uwezo wa Allah kesho asubuhi nitamka ili shati safi na nitakwenda kazini. Jamani, Mungu anataka hivyo kweli? Kuna vitu vinaweza vikatokea katika milango ya karama au miujiza kwa mitume, lakini sisi hatuishi maisha ya karama karama kwamba kila kitu kiende tofauti na ule uhalisia. Hapana, turudi katika nukta ya msingi. Kiasiri tunaeleza panapotokea taun ambayo imewakimbiza hawa watu katika mji wao, asiri ni kwamba waliopo katika mji wanatakiwa wabaki kwenye mji, waliopo nje ya mji wasije katika mji ule. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, wakati anakwenda katika mji wa Sham, maeneo ya Sham huko al-Filistini, alikuwa anakwenda nafikiri kupokea funguo labda za Baitul Maqdis. Alifika kijiji kimoja kinaitwa Sarkh, masafa kidogo kabla ya kuingia Sham. Labda tujalie anakuja Arusha, amefika mfano kwa upande huu duka bovu au Makuyuni au akapata taarifa kwamba Sham anapokwenda kuna maradhi ya kipindupindu, kuna maradhi ya taun. Akakaa shura na masahaba, jamani tunafanyaje, kuna taun kule, tuende tusiende? Masahaba wakavutana, wengine wakasema kwa imani ya kadari, jamani kwa nini tuache kwenda? Qul la yusibana illa ma kataba Allah lana, sisi twendeni bana, kama Allah kaandika tusiumwe hatutaumwa, kama kaandika tuumwe tutaumwa hata kama hatutaenda, twendeni. Wengine wakasema hapana, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, tusijitie katika matatizo, tunaona kabisa kifo nje nje hiki, tunakwenda kufuata nini? Hatwendi. Ikawa kuna kauli mbili, lakini mwisho akaja Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu, akawaelezea maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam. Akawaambia Mtume alayhi salatu wasalam amesema, idha sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi, mnaposikia maradhi haya yameingia eneo fulani, nyinyi ambao hampo huko msiende. Wa idha waqa bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu, lakini maradhi haya yanapoingia kwenye ardhi fulani na nyinyi mpo katika ardhi hiyo, msitoke kwa ajili ya kuyakimbia hayo maradhi. Taban taun kwa wakati ule, kabla ya umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, taun ilikuwa ni adhabu, lakini katika umma huu taun si adhabu. Ndio maana katika mashahidi ni pamoja na yule anayekufa na maradhi ya taun. Kwa hiyo kwetu hii ni rahma, kwa wale waliotangulia ilikuwa ni adhabu. Hii ni simulizi ya kwanza ambayo wameitaja wanazuoni kuhusiana na hili kundi linaloelezewa katika aya hii. Ni kundi ambalo lilikuwa linakimbia mauti kupitia mlipuko wa maradhi ya taun yaliyotokea katika mji wao. Waqala at-ta'ifa min ahli al-ilmi, na limesema kundi jingine katika wanazuoni, wanasema innama farru min al-jihad. Hapana, hili kundi linaloelezewa kuwa lilikimbia kifo ni kifo cha aina gani? Walikuwa wanakimbia vita. Kivipi? Wanasema kuna mfalme mmoja katika wafalme wa Banu Israeli aliwaamrisha watu wake watoke kwenda vitani kwa ajili ya kupambana na adui. Kweli wakatoka nje ya mji wakaweka kambi, lakini wakaona hapana, tunaenda kufa hivi kiraisi raisi tu, vita kifo. Wakamwambia mfalme wao, inna al-ardha allati ta'tiha biha al-waba, hiyo ardhi tunayokwenda kupigana kuna maradhi ya mlipuko kule, fala taatiha hata yanqati anha alwaba, kwa hiyo tunakushauri tusiende mpaka yale maradhi yaishe, tusiende kupigana. Taban yalikuwa ni maneno ya hila tu. Kwa hiyo kilichotokea pale pale walipo katika mji wao, Allah akawaletea maradhi ya mlipuko. Walichofanya hawa na jeshi, fakharaju min diyarihim firaran min almaut, wakatawanyika wakatoka katika mji wao kwa ajili ya kuyakimbia mauti. Yule mfalme alivyoona hivyo akamwomba Allah azza wa jalla, kwa sababu hawa watu wanamfanyia khiana. Akaomba dua, Allahumma rabb yaquba wa ilaha Musa qad tara ma'siyata ibadika fa arihim ayatan fi anfusihim hatta ya'lamu annahum la yastati'una al-firara mink, ay Allah unaona uasi wa waja wako, waonyeshe jambo ambalo
litawafanya watambue kwamba hawawezi kukukimbia kwa namna yoyote. Kwa hiyo wakiwa wametawanyika huko, Allah akatoa amri, mutu kufeni, na hiki kilikuwa ni kifo cha adhabu. Famatu jamian, wote wakafa. Na miili yao ilikaa takriban siku 8 mpaka ikaanza kuharibika kama anavyoeleza al-mufassirun. Akapita Nabii Ezekiel. Hizqil wanamuita Waarabu, eh? Hizqil, Ezekiel. Pamoja na hawa ni mitume waliokuja baada ya Musa na walikuwa wanaongoza watu kupitia Taurat. Wa kwanza alikuwa ni Yusha ibn Nun. Huyu alikuwa ndio mrithi wa kwanza wa Nabiullahi Musa, Yusha ibn Nun, na ndio kijana wake ambaye alikuwa anakuwa naye katika mambo mengi. Kwa hiyo baada ya Nabiullahi Musa kufariki, katika wale waliokuwa wanaendeleza da'wa wakiwa na nafasi ya utume wanalingania kupitia Taurat, ilikuwa ni pamoja na Yusha ibn Nun, alafu akafuata mwingine anaitwa Kalib ibn Yohanna, alafu akafuata Ezekiel. Wanasema huyu Ezekiel ndio Dhulkifli, wallahu aalam. Na inasemekana hawa watu waliokimbia kifo walikuwa ndio watu wake. Kwa hiyo inaonekana vile kwenye mji akabaki mwenyewe. Wakati anatoka kwenye pilika zake akakutana na miili hawa watu wake, wote wamekufa. Miili imeanza kuharibika, hawazikiki. Akauliza kwa kustaajabu, ya Allah, ni kitu gani hiki? Akaambia, hawa ni watu wako wale waliokimbia. Lakini amri iko kwako, ukitaka niwarudishie uhai na warudishia, usipotaka watabaki hivyo hivyo. Basi Nabiullah Dhulkifli au Ezekiel akasema, ya Allah, naomba warudishie uhai ili nipate wale ambao nitakuwa nao pamoja katika kukutaja wewe. Allah akawarudishia uhai wao. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihi. Turudi sasa katika tafsiri ya aya. Huu ni mukhtasari wa qissa kwa jumla. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Alam ta'lam. Je, hujui? Kuona hapa ni kuona kwa maana ya kujua. Maana hili jambo limetokea zamani, hawezi kuliona mtume kwa macho. Kwa hiyo anaulizwa alam tara, bi maana alam yasil sam'uka khabar haula'i. Alam ta'lam. Je, habari, je unajua au je zimekufikia habari? Ila alladhina kharaju min diyarihim, za wale ambao walitoka katika makazi yao. Maana yake hili ni swali, lakini ni swali la kumuandaa ili apokee habari, kwa sababu habari hizi hakuwa anazijua. Kama vile Allah anamwambia katika vitu vya kustaajabisha, yeye Muhammad, ni hali za hawa watu ambao nakusimulia habari zao. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Je, una ujuzi, una maarifa, una taarifa, una habari za wale ambao walitoka kuikimbia miji yao? Wahum ulufun, wakiwa maelfu kwa maelfu. Uluf, uluf ni tofauti na neno alaf. Uluf ni maelfu, alaf ni elfu. Ikiwa moja ni elfu, mbili ni elfu, tatu ni elfu, nne ni elfu, lakini zinapokuwa zaidi ya 10, Waarabu ndio wanasema uluf, maelfu. Hata Waswahili tunasema hivyo, makumi. Makumi ni tofauti na 10. Maelfu ni tofauti na elfu. Mamia ni tofauti na mia. Mia unaweza kwenda 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, alafu 1000, eh? Lakini hizi mia mia zikuwa 1000, 2000, 3000, ukitaka kuzitaja kwa mia utasema ni mamia. Na maana ni 100, 1000 na kuendelea. Kwa hiyo hata wanazuoni wanasema kwa mujibu wa hii lugha iliyotumika, hii wanaita jam'ul kathra, yani wingi wa wingi, inaonyesha walikuwa ni watu zaidi ya 10,000 walitoka katika mji wao. Ni kijiji, sijui tuseme au ni mji, ni idadi kubwa hii. Sijajua wilaya ya Hanang wanafika hii idadi au vipi, Allahu a'lam. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, una habari za wale ambao walitoka katika makazi yao? Wahum ulufun, wakiwa maelfu ya watu, ni zaidi ya 10, lakini ukomo ni ngapi, Allahu aalam. Almuhim, tunaelezwa kwamba walikuwa ni watu wengi. Nini kiliwatoa katika mji wao? Hadhar almaut, walitoka wakiwa wanahofia kifo, wanakikimbia kifo, kwa ile tauni iliyotokea au yale maradhi ya mlipuko yaliyotokea.
Hii ndio tafsiri inayotajwa na wanazuoni kwamba neno uluf makusudio ni idadi inayoonyesha wingi wao. Japo kuna tafsiri nyingine. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Je, una habari za wale waliotoka katika miji yao? Wahum ulufun, wakiwa kitu kimoja. Wahum ulufun, wakiwa kitu kimoja. Bimaana kulubuhum mu'talifa, nyoyo zao ziko kitu kimoja. Hii tafsiri ni tafsiri dhaif, lakini pamoja na udhaifu wake inabebwa na hii tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya kwanza tumeeleza ni idadi, wahum ulufun, wakiwa maelfu. Sasa haya maelfu yaliyotoka pamoja, maana yake yako pamoja katika nia na dhamira. Nia na dhamira ni kukimbia kifo. Na siku zote katika hali ya kawaida, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, al-arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Nyoyo za binadamu ni kama majeshi yaliyokusanywa, yanayojuana yanakaa pamoja, yasiyojuana yanatengana. Maana yake nini? Nyoyo za waovu huwa zinapendana, maana zinaelewana, na nyoyo za wema zinapendana kwa sababu zinaelewana. Siku zote mwema kukaa na waovu atapata tabu sana, na akitaka akae nao lazima naye aswitch awe muovu kama wao, ndo ataenjoy. Kama ambavyo muovu kukaa na wema atapata tabu, ili aendane nao na yeye lazima awe mwema. Fatuyuru ala ashkaliha taqa, ndege wafana nao ndio warukao pamoja. Siku moja kuna bwana mmoja amekaa, nafikiri akapita mmoja katika masahaba au katika waja wema, mtu amekaa na mwenzake, kuna mtu akapita kule pembeni. Huyu alokaa na mwenzake akamwambia mwenzake, unamuona yule fulani yule? Yule ananipenda. Ame, anakupenda umejuaje? Amekwambia? Hajawahi kuniambia. Wewe ulimwambia? Sijawahi kumwambia. Sasa umejuaje anakupenda? Akasema kwa sababu na mimi nampenda. Sijui umenielewa. Yaani kwa sababu mimi nampenda vile alivyo, naamini yule atakuwa mtu wa kheri, ndio maana nampenda. Na yeye huenda akamdhania mimi kuwa ni mtu wa kheri, atakuwa ananipenda hata kama hajaniambia. Na hivi ndivyo ilivyo. Al-arwahu junudun mujannada. Sasa hawa pamoja na kuwa aya inaelezea idadi yao maelfu, lakini pia ile kukusanyana pamoja ina maana lao ni hili, lao ni moja. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Kwa hiyo tafsiri ambayo imekusanya. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Je, hujawaona, hujui habari za wale ambao walitoka kuikimbia miji yao ya Iraq, Dawardan, wa hum ulufun, wakiwa maelfu, waliowafikiana katika lengo, hadhar al-maut, wanatoka katika miji yao kwa kuhofia mauti, kwa kuyakimbia mauti. Tayeb, na kawaida mauti hakimbiwi. Hakuna mtu mwenye namna ya kuyakimbia mauti. Sasa kilichotokea hawa watu, Allah anatufunza sisi sote. Ndio maana akamsimulia hii habari Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqala lahumullah mutu. Allah akasema kuambia wale watu, kufeni. Allah akawaambia wale watu, kufeni. Bimaana Allah kataka wafe, wakafa. Na amri ya Allah, kun fayakun. Allah anasema kitu kiwe na kinakuwa. Na hii kun fayakun, jamani tuelewane vizuri, Allah si mpaka aseme ndio kitu kinakuwa. Yaani yeye akitaka tu kinakuwa, hata bila kusema. Sawa sawa. Lakini aya inasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Taban Allah katika sifa zake anazungumza, lakini si kila anachokitaka lazima akiseme ndio kinatokea, bali hii inaonyesha nguvu kubwa ya uwezo wa Allah azza wa jalla, kwamba ni kiasi cha kusema kuwa na kitu kinakuwa, lakini hakuna sharti kwamba lazima aseme ndio kiwe. Allah akitaka kitu kinakuwa hata bila ya kusema, ni kule kutaka kwake kunatosha kitu kiwe. Faqala lahumullahu, Allah akasema kuambia mutu, kufeni.
kwa maana walivyoeleza wanazuoni Allah huenda katoa hiyo amri au kaipitisha hiyo amri kwa malaika wake kama tulivyoona kwenye kisa cha awali walikuja malaika wawili kwenye lile bonde mmoja juu mwingine chini wakatoa tu amri kwamba kufeni na watu wote wale wakafa faqala lahumullah mutu Allah akasema kuwaambia kufeni kweli wakafa thumma ahyahum kisha Allah akawafufua طيب walikaa siku ngapi ziko kauli za baadhi wanachuoni kwamba walikaa siku 8 lakini almuhim hawa watu walikufa kabla ya ajali yao kufika bali Allah aliwafisha kuwaonyesha ukubwa wa uwezo wao na aliwafufua kwa sababu bado walikuwa wana muda wa kuishi duniani muda wao haujesha kama ungekuwa muda umeisha wasingefufuka hawa طيب tukianzia kwenye hii nukta maisha hapa duniani asili mtu anaishi mara moja katika hii dunia yani baada ya kutoka kwenye tumbo la mama unaishi mara moja kuna maisha kwenye tumbo la mama kuna maisha hapa juu ya mgongo wa ardhi kuna maisha ya barzakh alafu baada ya hapo tunakwenda kwenye maisha ya kudumu kwa hiyo maisha hapa juu ya mgongo wa ardhi asili kila mtu anaishi mara moja ukishakufa ndio umeondoka si ndivyo ilivyo jamani tunajua mtu akifa afufuki خلاص tumpende tutakavyompenda tulia tutakavyolia akienda ameenda lakini kuna baadhi ya matukio tumeelezewa ndani ya Qur'an wapo watu waliokufa Allah akawahuisha na ukiangalia wote walihuishwa kwa ajili ya mazingatio kwa ajili ya wengine kupata mafunzo na kupata mazingatio. Katika suratul Baqara hili si tukio la kwanza tunasimuliwa. Yamepita takriban matukio mawili nafikiri. Japo yote yanawahusu Banu Israili. Sababu katika watu waliokuwa vigego hawaelewi mara nyingine mpaka kwa vitendo ni pamoja na Banu Israili. Tumeona katika kisa cha Nabiiullah Musa. Kisa cha yule ng'ombe wa rangi ya njano kama kikapu kile pale. Japo kile kimechanganya. Banu Israila wameuana huko mtaani kwa sababu ya tamaa za kurithi. Hawamuamini Musa lakini katika nyoyo zao wanakiri kwamba huyu mtume wakamfuata ya Musa. Kuna mtu kafa pale. Kwa tunaomba umfufue. Tunaomba uhuishe. Kuna jambo letu tunalitaka. Ala Musa akaona wasaidie watu wake atafanyaje? Mtafutieni ng'ombe. Leteni ng'ombe. Oho, kwa Banu Israila wao wakaanza maswali ng'ombe wa rangi gani ng'ombe wa aina gani yukoje anaonekanaje yani wakauliza maswali mwisho wa siku wakapewa ng'ombe ambaye inawezekana mimi na wewe hatujawahi kumuona wa rangi ya njano taban kisa tulikiona huko wakamtafuta huyo ng'ombe mpaka wakampata kwa gharama kubwa ng'ombe kaletwa akachinjwa kikachukuliwa kipande cha nyama na ndicho kilichokuwa kinatakiwa kwa mujibu wa maelekezo. Kile kipande cha nyama akapigwa yule aliyekufa. Akafufuka. Wewe bwana umeuliwa na nani? Bas, yani alifufuliwa ili aulizwe ile swali tu. Umeuliwa na nani? Na fulani. Akafa tena pale pale. Kwa hiyo kauli utata umeisha lakini Banu Israila yani kawaida yao hakuna kitu wanaamini wakamaliza. Baada ya kufanyika hilo Musa mchawi huyu la jamani yamekuwa hayo tena lakini ala kulli hal ashahid ni kwamba hiki ni kisa kilichotangulia chenye mfano wa mtu aliyekufa alafu akarudishiwa uhai kimetoka kwenye asili lakini katika lengo maalum yule alikuwa ni mtu mmoja lakini hapa tunatajiwa kundi la watu uluf maelfu wamekufa alafu Allah akawafufua lakini pia mbele ni kabla ya kumaliza hii suratul Baqara zitakuja habari za mtu mwingine pia ambaye alikufa tena muda mrefu kulikweli alafu Allah akaja kumfufua hapo hapo zitakuja habari za viumbe wengine tofauti na wanadamu kupitia kisa cha Nabiiullah Ibrahim tutakuja kiona alimuomba Allah arini kaifa tuhil mauta nionyesheni wafu hawa unawafufuaje nataka kuona unafufuaje viumbe waliokufa
akambo Ibrahim kwani una mashaka? Anasema sina mashaka, lakini liyatma'inna qalbi, moyo wangu utulie tu zaidi. Akapewa maelekezo, chukua ndege wanne, chinja, changanya nyama, weka mafungu juu ya mlima huu, kawachinja videge vile, kavichinja nyama, kachanganya kama anakwenda kutengeneza mishikaki. Alafu akachukua fungu hapa. Yaani haijulikani kore ni yupi, njiwa ni yupi, kipanga ni yupi, kidede ni yupi. Kachanganya. Alafu akaambiwa ita kwa majina tu. Njiwa labda nyama zinajikusanya, anakuja njiwa pop. Kiasi cha kuita tu. Njiwa kashafika. Kalam ilbasa. Kunguru. Katika wale ndege wanne ambao aliamrishwa wachukue na awachanganye. Lakini kadhalika katika habari za Nabiullahi Isa, katika miujiza aliyopewa ni pamoja na kuhuisha wale waliokufa katika miujiza. Na unaposikia muujiza ni kitu kinachokwenda tofauti na mazoea. Na muujiza ni kwa mitume tu. Hakuna kiumbe mwingine mwenye kitu cha ajabu kinachoitwa muujiza. Hapana. Neno muujiza ni yale mambo yasiyokuwa ya kawaida yaliyokuwa kwa mitume wa Allah. Ndiyo matumizi sahihi ya neno muujiza. Japo Waswahili tumetanua kila cha ajabu kikitokea kwa mwingine usikia ana miujiza yule. Miujiza jamani ni ya mitume tu. Sisi wengine hatuna miujiza. Hii haina maana kwamba wasiokuwa mitume hawatokewi na mambo yasiyokuwa ya kawaida. Yanawatokea. Kuna vipenzi wa Allah, mawalii wa Allah. Wanatokewa na mambo yasiyokuwa ya kawaida. Yanaitwaje hayo mambo kama hayaitwi miujiza? Makarama. Yanaitwa makarama, karamatul awliya, makarama ya mawalii. Sasa huu mlango wa makarama kuna watu pia wanautumia vibaya. Paka waganga wa kienyeji wanasema wana makarama. Mpaka warogaji wana makarama. Yeye ni mtu hana punji ya imani, mshirikina. Mguu mpaka kichwa anasema naye ana makarama. Jamani. Mawalii wanaweza kuwa na makarama. Hilo lipo. Japo karama haionyeshi kwamba wewe ni mcha Mungu kuliko mwingine. Abadan. Ni kitu tu Allah anakupa. Na karama hakunaga hizo karama za kudumu. Kwa sababu kila siku ukitaka kumiminisha maji kwenye vidole unaweka tu hivi maji yanatoka. Hamnaga hiyo karama. Huu utakuwa uchawi. Karama ni kitu kinatokea na mara nyingi ni once. Sio kitu ambacho unajiamini mimi hiki ninacho na nitafanya. Ukiona mtu anajiamini hivyo tuna wasiwasi na hiyo karama. Labda zipo zile karama ambazo labda za kudumu, mfano huyu kapewa karama ya kujibiwa dua. Za mfano huo zipo. Lakini kwa sasa nani anayejua kwamba ana karama hiyo? Wapo ambao mtume kawashiria, Saad ibn Abi Waqqas, katika karama alizopewa ni kujibiwa dua. Akikuombea dua umeumia. Na kuna mzee mmoja katika mji wa Kufa kule Iraq alimsingizia Saad ibn Abi Waqqas. Saad akamwombea dua na yule mzee hajafa mpaka ile dua ikamwathiri. Alikuwa akiulizwa kulikoni, asema Sheikhun Kabir asabathu da'watu Saad, mtu mzima mimi nimekumbwa na ile dua ya Saad. Kwa sababu katika mambo aliyomuombea alimdhalilisha Saad, alizalishwa na huyo mzee. Akasema ya Allah mpe mtihani huyu wa watoto wa kike. Yani alikuwa mtu mzima macho yamefumba, lakini akisikia harufu ya mwanamke anainua hivi atazame yule. Mtihani sio mtihani. Kuna wazee hawataka kuzeeka, yani washazeeka lakini wamo. Nasalullah salama. Kwa hiyo wacha Mungu akitokewa na mambo ya tofauti, haya yanaitwa nini? Yanaitwa makarama. Karamatul awliya. Na ili mtu awe na karama ni mambo mawili, al-iman wa taqwa. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawali wa Allah hawana khofu wala hawana huzuni. Ni kina nani hao? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tayib, turudi katika msingi wa habari zetu. Ni kwamba asili ya maisha katika mgongo wa ardhi au juu ya mgongo wa ardhi, mtu anaishi mara moja. Akifa amekufa.
ndio maana baba yake Jabir mzee Abdullah alipokufa katika vita vya Uhud Allah alimpa fursa ya kutamani akamwambia tamani chochote nikupe akamwambia natamani kurudi tena duniani nipigane vita nife tena akamwambia tamani kingine lakini katika hicho nimeandika mtu akishakufa harudi tena katika ule uhai wa kawaida lakini hawa walirudi Allah aliwarudishia uhai kwa ajili ya kupata mazingatio na wameeleza baadhi ya ahlul ilmi wallahu aalam kwamba hata hawa watu ambao walikufa alafu Allah akawahuisha walikuwa bado wana athari za kifo katika maisha yao kiasi ya kwamba haizi kusimulia ulikufaje ulipata uchungu gani hawezi anakuwa mtu wa tofauti kidogo hivi kuna bwana mmoja ananielezea kwamba hata wale waliosingiziwa kufa na hawajafa wakirudi uraiani akili zao zinakuwa kama vile zimefiatuka fulani ilitokea mtu anakaa mochwari wiki nzima alafu anakuja kubainika yuko hai huyu kweli alikuwa yuko hai lakini uhai ule tofauti na uhai wa kwetu ukimwambia nielezee ilikuwaje hawezi kwa kama vile amefiatuka fulani wala hakumbuki nini kilimtokea huenda hili nikawa na ukweli ili ibaki kwamba ule mchakato wa kuondoka katika maisha ya dunia iwe ni siri na yale machungu ambayo mtu anayapitia yawe ni siri na kile alichokiona huko pia kiwe ni siri wallahu aalam faqala lahum allah mutu allah akawaambia kufeni thumma ahyaahum kisha akawahuisha طيب tumeeleza muktadha wa hili ni kuonyesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla na Allah azza wa jalla akitaka lake hakuna ambaye anaweza kulizuia Allah ni mwenye nguvu na nguvu zake hazina mfano hili ni kundi kubwa la watu lilikuwa linakimbia kifo lakini Allah azza wa jalla akatoa amri moja tu kufeni wote wakafa fi lahdhatin wahida kwenye muda mfupi sana sasa mimi na wewe ambao ni mtu mmoja mmoja kweli Allah atakuwa na kazi ya kutuondoshia uhai wetu kwa Allah hakuna kigumu kwa Allah hakuna kigumu lakini Allah anazungumza pia na akili zetu kwamba uluf maelfu ya watu Allah amesema kufeni wakafa maelfu ya watu kufeni wakafa mimi na wewe si ndio rahisi kabisa japokuwa yote mawili kwa Allah ni rahisi wadhālika 'ala Allah yasir ikiwa hivyo ndivyo tunaelezewa vitu viwili vikuu vya msingi hapa kitu cha kwanza ni hiki kilichotajwa kwenye aya moja kwa moja kwamba kifo hakikimbiliki ufanye utakavyofanya uchukue tahadhari utakavyo chukua lakini idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun ajali yako ikishafika upunguziwi wala huongezewi katika watu wanaopenda kuishi ni Mayahudi katika watu wanaopenda kuishi ni Mayahudi na lao ingelikuwa kuna namna ya kujibusti katika umri lao ingelikuwa hiyo namna ipo tungekuwa bado tuna vibabu vya Kiyahudi vya zama hizo vya Nabiullah Musa jinsi wanavyopenda maisha Allah ameeleza haya ndani ya Qur'an. Tena katika sura hii hii. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Mtu yuko tayari hata kupewa umri wa miaka 1000. Sawa. Hata ukipewa 1000 baada ya hapo kinachofuata nini? Kifo. Ndio maana Nabiullah Musa alipojiwa na malakul maut wal hadithu sahihun. Alimpiga kofi malakul maut akamtoboa jicho. Naweza ukashangaa alikujaje yule malakul maut mimi sijui lakini hadithi iko hivyo Musa anaanza kumtoboa jicho malakul maut kamtoboa kwa sababu mitume wote wakitaka kufa wanapewa taarifa kifo chao kinapokaribia wanapewa taarifa kwa hiyo Nabiullah Musa akafuatwa na malakul maut yani kwa zile asida akampiga kibao akamtoboa jicho malakul maut kaenda kwa Allah Allah akamponya akamwambia nenda kwa Musa mwambie yeke mkono wake juu ya mgongo wa ng'ombe
kila nywele moja atakayoifinika kwa kiganja chake hiki tunampa mwaka mmoja wa ziada aishi. Yaani ukiweka mkono juu ya mgongo wa ng'ombe utafinika nywele ngapi? Nyingi sana. Tujali hata nywele 1000. Kwa mfano, idadi ndogo. Malaika mmoja akaja kwa Musa akamwambia, Allah anasema ufanye hivi na utapewa hivi. Nabiullah Musa akasema thumma madha? Alafu baada hiyo miaka kwa idadi ya nywele nitakazozifinika, baada ya hapo ikiisha, kama ikiisha unakufa. Sasa bora nife tu sasa hivi. Kwa hiyo kweli akafa. Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mauti hayakimbiliki, na hii ni nukta ambayo sote tunaafikiana. Hili jambo la kwanza. Tutarudi katika hii nukta, kuna kitu cha kuongezea. Lakini jambo la pili ni ukubwa wa uwezo wa Allah Azza wa Jalla. Na Allah Azza wa Jalla katika ukubwa wake anaweza kukitumia kitu kiwe sababu ya mauti ambacho hujawahi kukifikiria. Na inawezekana kwako kilikuwa cha kawaida au ni sehemu katika vitu vyako vya kukuburudisha. Allah akapitisha kifo chako hapo hapo. Ili mnielewe, Firauna huyu, Firauna aliyomsumbua sana Musa mpaka akadai yeye ni Mungu. Katika vitu ambavyo aliwapumbazia watu wake ni jinsi kasiri lake lilivyokuwa limejengwa. Katika mambo aliyokuwa anajifakhiri ni ule muonekano wa kasiri lake. Limejengwa kwa juu chini maji yanapita. Maji. Akamwambia kabisa, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Jamani, hamuoni kwamba hata mito inapita hapa chini yangu? Mimi nina uwezo mkubwa kiasi gani? Kwa hiyo akawarubuni watu wake kupitia maji yanayopita chini ya kasiri lake. Ni sehemu ya kujifakhiri kudai yeye kuwa ni Mungu. Hivi Firaun angejua maji yatakuja kumuua, angekuwa na kiburi hiki. Lakini mwisho wa siku akafa kupitia maji yale yale. Kaingia baharini, Allah akaiamrisha bahari ikutane, anatapatapa, anatoa macho, anatamka la ilaha illa Allah. Akaambiwa, hapana, umechelewa mzee. Al-ana waqad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Ndio maana Allah anatuambia, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Hakuna anayejua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe. Bas. Kwa hiyo uwezo wa Allah ni mkubwa. Ni lazima tumuogope katika kila hatua, katika kila sehemu. Huenda simu yako ikawa ndio sababu ya kifo chako. Kitu ulichonunua kwa thamani sana. Na huenda kingine chochote, Allah akapitisha nguvu zake hapo, ikawa watu wanastaajabu, imekuwaje, imekuwaje, lakini ndio imeshatokea. Kwa hiyo Allah ni mwenye nguvu na binadamu ni dhaifu. Ukishajua udhaifu wako, hakuna haja ya kiburi. Kwamba mimi mwamba, mimi sishikiki, mimi siambiliki, ninalotaka lazima liwe. Hapana. Ufaransa juzi walikuwa wanalia, wanatafunwa na kunguni. Ni Ufaransa? Kunguni, kunguni. Inawezekana na wao wanaongoza duniani kutengeneza sumu ya kunguni. Lakini wametafunwa na kunguni, hatujui wameishia wapi. Lakini nafikiri mwisho waliona aibu kusema wanaliwa na kunguni, wakanyamaza. Kunguni. Kunguni sisi tunaamini ukiwa mchafu ndo watakusumbua. Lakini hatuamini kama wale jamaa walikuwa wachafu hivyo mpaka wasumbuliwe na kunguni. Ni jeshi katika majeshi ya Allah Azza wa Jalla. Ukirudi katika kisa cha Nabiullah Musa, katika mambo yaliwahi kutokea kwa kaumu zake, waliteswa wale watu wa Musa pamoja na jeuri yao na kiburi chao. Walishateswa wale kupitia chawa, jeshi katika majeshi ya Allah. Chawa, chawa, hawa dudu hawa. Chawa kweli kweli. Ukijikuna hivi panatoka tu chawa. Musa, tuombee kwa Mungu aondoshe chawa, tutaamini. Musa kaomba, chawa wameondoka, hawajaamini. Wakateswa mpaka kwa damu. Damu. Kila cha maji maji mtu anachotaka kutumia kinageuka kuwa damu. Ameweka maji kwenye ndoo, anaenda bafuni, anatia kata hivi, damu. Utaoga damu. Ameweka maji ya kunywa, anataka kunywa damu. Kweli maji kaeka yeye, lakini amekuwa damu. Huwezi kutumia, wakateseka. Musa, tuombee kwa Mungu bana, haya ishe. Mtaamini yetu, tutaamini. Akawaombea, wakarudi kwenye kiburi chao kile kile.
ikaja habari ya vyura. Vyura juru juru. Wakateswa na vyura kweli kweli. Umeka uji unataka kunywa unasikia chura kule. Utakunywa uji. Wama ya'lamu junud rabbika illa huwa. Allah akikutaka anakupata popote vile. Tena kwa namna rais. Yaliyojiri hapa juzi hana. Hakika tafuta utakavyo tafuta, lakini mwisho wa siku ni tangazo tu juu ya ukubwa wa Allah azza wa jalla. Tumeona kwenye vyombo vya habari, lakini kuna wengine pia wamefika, na huenda waliofika ndo wana mengi ya kusimulia kuliko wale waliosikia. Hivi wale watu waliwahi kufikiria kwamba siku moja litakuja tope? Tope tu, hiyo ndio sababu ya kifo chao. Tope tu, tope tu, watu wanapoteza maisha. Tope inaingia yani mpaka inakuwa sawa lenta tope. Nafikiri nimeona kwenye baadhi ya picha. Kulikoni, kuna nini? Tutafute tutakavyo tafuta, tupate sababu tutakazo zipata. Lakini aliyefanya haya ni Allah azza wa jalla, kama vile anawazindua waja wake kwamba jamani, uwezo wangu ni mkubwa, msikae mkaghafilika hivyo. Hebu zindukeni, mnatakiwa mtanabahi kutoka kwenye usingizi mzito ambao mmelala. Hili ni jambo la pili katika mambo makuu ya kuzingatia kwenye hiki pengele, faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum. La kwanza tumesema kifo hakikimbiliki. Popote utakapokuwa, ajali yako ikifika, wewe unakufa tu. La pili tukasema aya inaonyesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Kwenye hili la kwanza tumesema kuna kipengele tutakiongeza hapa. Kipengele chenyewe, ukiambiwa kifo hakikimbiliki, haina maana ukitafute. Sawa sawa? Nakusudia nini? Chukua zile sababu za kawaida ambazo ni sababu za tahadhari. Ukiumwa nenda katibiwe. Panapokuwa na matatizo, kaa mbali usijipeleke. Unaona kabisa pale kumelipuka, kuna moto. Wewe unakwenda unaingia, huna chochote ulichovaa cha usalama. Kisema kuliko sema, kama zangu zimefika mimi nitakufa tu, kama bado ngoja nimuone. Hapana. Chukua tahadhari kama kawaida. Japo amini kwamba alhadhar la yunji min alqadar. Tahadhari haikufanyi usisibiwe na qadar. Lakini ukifanya uzembe pia utakuwa mas'ul inda Allah azza wa jalla. Jamani, mtume sikapigana sallallahu alaihi wasallam na masahaba, si waliingia kwenye vita, walikuwa wanakwenda tu hivi na mikono yao? Hapana, wanaandaa silaha, wanafanya mazoezi. Pamoja na kuwa wako katika haki, lakini Allah aliwaambia wa'iddu lahum mastata'tu min quwwa wa min ribati alkhayl turhibuna bihi aduwwa Allahi wa aduwakum. Maana yake ni kufanya asbab katika kila ambacho kimewekewa asbab. Kwa hiyo hata yale ambayo yanakuletea madhara ya moja kwa moja, ambapo mwisho wa siku ni kifo, unatakiwa uchukue tahadhari. Wa ila masahaba wasingeenda kwenye jihad na panga wala na ngao, wengeenda tupiga pate Firdausi mimi nikakutana na Hurul Aini. Usingefika Uislamu huko, wengekufa wote. Kwamba wewe piga mimi na janna, kweli janna ipo, lakini hayotafutwi hivyo. Sababu lengo la kupigana si kufa. Kufa ni matokeo. Lengo la kupigana nini? Ile jihad waliokuwa wanapigana li ilaa kalimatillah, ni kuendelea kuipeperusha bendera ya Allah. Ndio maana kama adui atasalimu amri, anaachwa, hakuna haja ya vita. Katika vita vya Badr, Mtume alayhi salatu wasallam muda mrefu sana amekaa chini anaomba, na alikuwa anasema ya Allah tunusuru, tunusuru ya Allah, hawa watu wakiisha wote hapa hutaabudiwa tena wewe. Ndio mtaji wa Uislamu, hawa watu waliopo ndio mtaji, wakiondoka hawa falan tu'bada ba'da al-yawm. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu, kujikinga na madhara kadri ya istitaa, lakini tambua kwamba tahadhari haikuepushi na qadar. Qadari ikitokea inabaki kuwa ni qadar, lakini usifanye uzembe ukaisigizia nini qadar. Faqala lahumullahu mutu, Allah akawaambia kufeni.
وكافى ثم أحياه كشاء الله أكوحيشا إن الله لذو فضل على الناس حقيقة الله نموني فذيلة كبرى جوية باتو الله نموني فذيلة كبرى نينكي سانا جوية باتو هيا كوني كيسا هيكي كنا ونكانا فذيلة جاني كتك فذيلة زى الله فذيلة مناكي الله أنا ويما كو وجواكي أنا وفنية ويما وجواكي أنا وفنية مزوري وجواكي kwenye kisa hiki kuna fadhila hapa fadhila zipo kupitia yale mafunzo tunayojifunza kwenye kisa hiki ikiwa ni pamoja na Allah kututanabahisha juu ya ukubwa wa uwezo wake ili tuishi katika kumuogopa yeye kufuata maelekezo yake lakini pia katika yale tunayojifunza hapa ambayo yanaingia katika maana ya fadhila ni kama vile Allah anatuthibitishia practically kwamba kufufuliwa kupo. Hawa si wamekufa mnawajua, wanifufuka mnawajua. Kwa hiyo hata huyu ambaye kafa dahari na dahari madamu Allah kasema atafufuliwa, aminini kwamba kufufuliwa kupo. Inatosha hawa waliohuishwa baada ya kifo kuwa ni ushahidi juu ya hilo. Ni fadhila hizi Allah anatanabaisha ili tusimame katika mstari wa sawa. إن الله لذو فضل على الناس حقيقة الله نمني فذيلة كوبا جوية باتو ولكن أكثر الناس لا يشكرون لكن وتوينجي هوانا شكراني مناكي ويني شكراني وتكواني وچاتي الله تجعليه ميونغوني مهاو وچاتي وقليل من عبادية الشكور وچاتي سانا كتكوا جوانجو ويني شكراني هيلي سومو لشكراني سومو جنجيني لنالو جتجميه كمسا Lakini je tutaweza kuishukuru angalau au tutaweza kushukuru angalau kwa hiki tulichojifunza katika aya hii ili tuwe katika wale wachache wenye shukrani tusiwe katika wale wengi ambao hawana shukrani tunayo tuliyojifunza hapa kwa hiyo katika maana ya shukrani ni kuyafanyia kazi haya tuliyojifunza قال الحافظ ابن كثير عليه رحمة الله تعالى الحافظ ابن كثير يسمى وفي هذه القصة عبرة ودليل على أنه لا يغني حذر من قدر katika kisa hiki kuna mazingatio na kuna dalili kwamba tahadhari haikingi qadar pamoja na kuwa tahadhari inahitajika lakini tambua kwamba qadari inapofika unachukuliwa tu ndio maana tumekatazwa kusema lau una safari yako andaa gari yako vizuri fanya service tawakkal umepigwa na furahu mimi nilijua gari hii kisirani lau ningelichukua gari ile nisikipata hizi ajali hii lau inakupeleka babaya hii tayari umejiandaa kibinadamu umeandaa gari yako vizuri imetokea ajali qaddar Allah wa mashaa faal lakini usitoke wenyewe waswahili wanaita gari bovu linaitwaje kweche umetoka na kweche chombo chochote cha usafiri kibovu kinaitwa kweche umetoka na kweche yani ile gari ukitaka kutia gia manyo ile mpaka umwambie huyu mwenzako akusaidie kwa mbaya twende mmependuka huko tulijua tu sisi nyinyi mmejitakia sasa kwa hiyo tahadhari ni muhimu japo haiepushi qadar wa anna la malja min Allah illa ilayhi lakini anasema pia kisa kinatufunza kwamba hakuna pa kukimbilia ili umkimbie Allah isipokuwa umkimbilie Allah mwenyewe. Sehemu nzuri ya kukimbilia ni kwa nani? Ni kwa Allah. Fa inna haulai farru min alwaba'i talaban li tuli alhaya. Hawa watu tulioelezewa habari zao wamekimbia haya maradhi ya mlipuko ili waendelee kuishi. Fa umilu binaqidi qasdihim waja'ahum almautu sari'an fi anin wahid. Lakini Allah akawaletea tofauti na kile walichotarajia. Yakawajia mauti kwenye kipindi kimoja. Wote wakapukutika, wote wakasambaratika. Tayeb, kabla ya kutaja faida kwa haraka haraka, muda sio rafiki. Aya za nyuma kabla aya hii zilikuwa zinaelezea habari gani? Mshasahau jamani. Mambo ya talaka. Kabla aya hii, aya zilizotangulia takriban aya kadhaa zilikuwa zinaelezea habari ya talaka.
Sasa tumetoka kwenye talaka ghafla tunaingia kwenye kifo. Kuna munasaba gani aya hii kuja baada ya aya hizi zinazozungumzia talaka? Kuna vitu wanazuoni wanaita munasabatul ayat. Munasaba kati ya aya na aya. Yaani ile kushikanisha aya na aya katika kutengeneza maana inayofanana. Sababu unaweza kukuta ndani ya sura moja tumezungumziwa hiki, mara hiki, mara hiki, mara hiki. Kuna mahusiano gani hivi vikatajwa katika mtiririko huu? Kwa hiyo zimezungumzia au zimepita aya ambazo zinazungumzia talaka, inakuja hii inazungumzia habari za hawa watu ambao wamekimbia kifo. Munasaba ni upi? Wanazuoni wameeleza munasaba uliopo, lakini kwa mukhtasar. Katika masala ya talaka, Allah ametupa maelekezo ili tuyafanyie kazi. Si ndio eh? Unapoacha fanya 1 2 3 4 5, kama talaka itatoka kwa namna hii, utaratibu ni huu huu huu. Alafu kikaja hiki kisa ambacho inaonekana kuna watu walikufa Allah akawafufua. Ni kana vile Allah anataka kutuambia hata haya niliowapa maelekezo myafanyie kazi. Itokee itakavyotokea, myafanyie kazi au msiyafanyie kazi. Lakini aminini kuna siku mtakuja kufuliwa. Kama mlivyoona habari za hawa ambao walifuliwa wakiwa hapa duniani. Nyinyi mtakuja kufuliwa baada ya kufa, na baada ya kufufuliwa kila mmoja atalipwa kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo kisa hiki kimekuja kama vile ni kukazia watu kuendelea kutanabahi na kuzifanyia kazi hukumu za Allah Azza wa Jalla na maelezo ya Allah Azza wajalla. Tuhitimishe na baadhi ya faida ambazo zinapatikana kwenye aya hii. Miongoni mwa hizo kwa mujibu wa muda, annahu la firara min qadarillah, hakuna namna ya kuikimbia qadari Allah. Allah alichokipanga kitakuwa, fanya ufanyavyo kitatokea. Anasimulia mmoja katika waathirika wa mafuriko ya tope. Miongoni mwa habari zilizohifadhiwa kwenye vyombo vya habari, anasema yeye na familia yake wamelala, mke wake, watoto wake. Wakati ile tope linakuja, wakasikia mfano wa radi na sauti zisizokuwa za kawaida. Tahamaki tope limefika. Lakini kabla hajafika, anasema akawachukua watoto wake akawapandisha kwenye mti ulio karibu pale. Tope ilikuwa linapanda polepole. Mara wakaona kuna wimbi nyingine kubwa la tope linakuja ambalo limevuka hata huo mti. Akaagana na familia yake kwamba jamani, hapa hakuna wa kumsaidia mwenzake. Kila mtu rabbi nafsi, tukionana he wallah, tusipoonana kila la kheri. Kweli likaja lile tope likawasambaratisha. Aliyesalimika mpaka sasa ni yeye tu. Na ameeleza namna alivyosalimika baada ya tabu na dhiki. Fala firara min qadarillah. Allah hili amelipanga, na linalopangwa na Allah Azza wa Jalla halikimbiliki. Sisi jamani ni viumbe dhaifu sana, yani sana sana sana. Na lau binadamu ingejua udhaifu wake, ingetumia fursa ya maisha alionayo kumridhisha tu Allah, si kwa namna nyingine yoyote. Binadamu awe na jeuri atakapokuwa nayo. Hivi jamani, kuna mtu alikuwa na jeuri kushinda Firauni? Amekufa kifo cha kawaida tu. Aliyedai kuwa ni Mungu anamiliki kila kitu, lakini kaondoka kinyonge tu Firauni alai. La firara min qadarillah, faida ya kwanza tunayoipata, hakuna namna yote ya kuweza kuikimbia qadari Allah. Aidan, miongoni mwa faida tunazopata kwenye aya hii, qudratullah ta'ala bimatatil hayy wa ihya'il mayyit, tunaona uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla katika kuwafisha walio hai na kuwahuisha waliokufa. Anayeweza hili ni Allah tu, hakuna mwingine. Hakuna yoyote anayemiliki maisha yako, hakuna yoyote anayemiliki kifo chako. Aliyeumba mauti na kifo ni Allah, kama ambavyo yeye ndiye anayekuhuisha, yeye ndiye atakaye kufisha. Na lau dunia nzima itakusanyika ili ikuue, hufi kama Allah hajataka. Na lau dunia nzima itakusanyika ili mfufue aliyekufa, hafufuki kama Allah hajataka. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zimeinuliwa na karatasi zimekauka, kila kitu kimeandikwa.
Si mnajua kisa cha yule bwana mdogo yule ambaye ilikuwa ni sababu ya kaumu nzima kuslimu. Kijana aliyemwamini Allah Azza wa Jalla na imani yake haikuwa inakubalika. Mfalme akataka kumuua. Peleka baharini huko. Kijana anaomba, ya Allah niokoe. Panatokea pilika pilika. Wale wanajeshi wanazama, kijana anarudi. Akirudi uraiana anakwenda hadi kwa mfalme, nimekuja. Wanajeshi wangu wako wapi? Wamekufa. Chukua huyu peleka juu ya mlima katupe huko. Akifika kule anaomba dua, mlima unatetemeka, wanajeshi wanaanguka, wanakufa, yeye anabaki. Anarudi kwa mfalme, nimerudi. Bwana mdogo tu. Mfalme mwisho akaishiwa na mawazo, akamwambia sasa, bwana mdogo akamwambia mfalme, ukitaka nife, fanya kitu kimoja. Nitundikie kwenye kigogo cha mtende. Alafu wewe mwenyewe chukua mshale. Nilenge hapa kwenye koo yangu. Ukitaka nife. Lakini wakati unalenga sema bismillah rabbil ghulam. Sema hayo maneno ndio nitakufa. Kwamba naanza kwa jina la Allah, Mola wa huyu kijana. Sasa huyu mfalme Yesu alikuwa anajiita Mungu. Hakuelewa maskini. Kakusanya watu, leo tunakuja kumuua huyu kijana ambaye ameshindikana. Anakufa huyu leo. Funga pale kitanzi kwenye kigogo cha mtende, kamata mshale. Bismillah rabbil ghulam. Kijana kweli kafa. Sasa hawa watu wengine hala wakasema kumbe kuna Mungu mwingine ambaye anamiliki uhai na kifo. Ndio maana huyo dogo kafa. Baada huyo mfalme kutaja jina la huyo Mola wake. Basi huyo ndio Mungu. Watu wote pale amanna bi rabbil ghulam. Na sisi tumemwamini Mungu wa huyo kijana aliyekufa. Mfalme akaona hala kumbe ilikuwa ndio inavyoisha hivi. Kwa hiyo al-maut wal haya bi yadillah. Kifo na uhai viko mikononi mwa nani? Ma Allah. Namrudi huyu ambaye akili yake mbovu, habari zake zitakuja. Wakati Nabiullah Ibrahim anakwenda kumlingania na anamweleza ukubwa wa Allah. Tunazijua hizo habari. Akamwambia Allah anahuisha na anafisha. Naye akasema mimi pia anahuisha na anafisha. Ala, imekuwaje wewe? Naweza. Akaleta watu wawili. Wafungwa wao. Akasema kata kichwa cha huyu, huyu muache. Akasema huyu nimemfisha, huyu nimemhuisha. Ibrahimu akaona hizi bangi. Sasa ili tuelewane, ngoja tusonge mbele kidogo. Akamwambia fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-. Wala kujadiliana naye kwenye ile agenda yake ya kijinga ile. Akamwambia Allah analeta jua analichomoza mashariki, analizamisha wapi? Magharibi. Sasa wewe hebu fanya kinyume. Lichomoze huku liende huku. Au hata huku lirudishe huku huku lianze tena. Fabuhita alladhi kafar, akataya hari yule bwana. Kuonyesha kwamba hana uwezo huo. Lakini ala kulli hata kuisha na kufisha mikononi mwa Allah Azza wa Jalla. Faida ya mwisho ambayo tunahitimisha nayo kwa mujibu wa muda, anna shakira minan nasi qalil, wenye shukrani katika watu ni wachache mno. Allah tujalie miongoni mwa hao wachache. Na tumesema shukrani ina martaba mbili, shukrani kwa mdomo, martaba tatu afwan, shukrani kwa mdomo, shukrani kwa moyo, shukrani kwa vitendo. Shukrani kwa moyo ni kule kukiri kwamba hiki ulichopewa yupo aliyekupa, huwa Allah, kuanzia moyoni mwako. Una uhai, aliyekupa uhai nani? Hata bila kutamka ile kukiri tu. Una elimu, aliyekupa elimu nani? Allah. Una mali, aliyekupa mali nani? Allah. Ikikosekana hii shukrani ya ndani ya moyo, kitakachotoka hapa ni cha ajabu. Kama kile alichokisema Karun, kafiwa mali nyingi, mshukuru Allah akasema inna ma utituhu ala ilmin indi. Hapa moyoni palikuwa hapana shukrani. Kwa hiyo shukrani inaanzia moyoni, kule kukiri juu ya neema uliyopewa na Allah Azza wa Jalla, alafu inakuja mdomoni ikiwa ni pamoja na kumshukuru Allah kwa kile alichokupa, alafu inakuja katika vitendo kukitumia kile alichokupa katika namna alizoelekeza. Na huu ndio ukamilifu wa shukrani, na aliyefikia katika daraja hiyo hakika amefikia kilele cha shukrani. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, je, una habari za wale ambao walitoka katika miji yao, Dawardan, maeneo ya Iraq, wa hum ulufun hadhar al-maut, wakiwa maelfu ya watu wanakikimbia kifo na mauti. Faqala lahum Allah mutu, Allah akasema kuambia kufeni wakafa, thumma ahyahum, kisha Allah akawahuisha. Inna Allah ladhu fadlin ala an-nas, hakika Allah ni mwenye fadhila kubwa juu ya watu, walakin akthara an-nasi la yashkurun, lakini wengi katika watu hawana
شكراني. فنمون الله عز وجل تجعليه من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن. هذا والله تعالى أعلم وأعلى وأحكم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.